Akishirikiana na benki ya Equity chini ya mradi wa kudhamini masomo, baada ya ametoa hundi ya shilingi milioni 26,930,000 kama njia mojawapo ya kujiandaa kwa kufunguliwa shule. Badala wao kuzunguka kutafuta school fees wakati shule ikifunguliwa, kama mbunge nifikirie mbele kuwapelekea pesa in advance katika various institutions, ili shule zikifunguliwa wao wapate pesa zinawasubiri huko katika shule. Kwa hivyo hii leo tumeweza kuona kuwa tutatuma cheki ya milioni 14,760,000 ambayo hiyo ni ya basari ya university. Alafu vile vile tutaweza kutuma milioni 12,150,000 ambayo hiyo ni ya college. Tukichanganya zote tutaweza kutuma milioni 26,930,000 kwa mashule yetu, watoto wetu wanaosoma huko. Na idadi ile ambayo itaweza kusaidia wananchi wangu wa Jomvu ni wanafunzi 1,661. Baada anasema kuwa zaidi ya wanafunzi 1,661 watanufaika na pesa hiyo inayotoka katika mfuko wa zina kuu ya CDF. Aidha Badi pia amesema kuwa ili kupunguza msongamano wakati huu wa COVID-19 na hata kuwarahisishia kazi wazazi dhidi ya kwenda mashule, bunge huyo atashirikiana na Posta Kenya waweze kusambaza hundi hizo mashuleni. Leo kwa ajili ya guidelines za Ministry of Health, tunajua hakuna mambo ya social gatherings. Kwa maana hiyo, nikishirikiana na watu wangu wa ofisi, tumeona tupate huduma za Postal Corporation of Kenya, ambao watu hawa wa posta tutawakabidhi checks hizi na watawapelekea wazazi wangu katika various institutions. Kwa hivyo hakuna ya wazazi kuona kuwa cheki unaichukua upande gari ukatafute college huko ya kwenda kuipeleka. Kazi hii mutafanyiwa, na kazi yenu nyinyi itakuwa ni kuuliza pesa zenu katika accounts office zenu katika shule mbalimbali, kuona kuwa pesa zile zimeweza kufika katika huko shuleni kwenu. Wanafunzi pia wameombwa kuzingatia masomo yao wakati huu wa mapumziko. Nachukua fursa hii kuwasihi wananchi wangu wa Jomvu, wale wote ambao wako nyumbani, wale wa high school, wale wa colleges, wale wa university, wale wa tertiary institutions, kuona kuwa hata wakikaa nyumbani wasiache kufanya studies zao privately. Ni lazima wawe wataweza kuendelea kusoma ili shule zikifunguliwa wawe watakuwa at par na yale ambayo watakuwa yanaendelea pale katika shule. Nikiripotia runinga Tawala, mimi ni Ridwan Juma.